Bali na kosa misa ni yake hivi. Donc il y a des signes que je dois prendre. Je suis en train de filmer, je suis en train de prendre les photos. Donc je ne pouvais pas manquer. Donc quand j'ai coupé.
Même bien, tu fais un jeu comme un homme. Milele tunakuomba wafanyizie watumishi wako maaskofu wetu Christophe Muzihirwa, Emmanuel Kataliko na Charles Kambale Mboa uliowaaminishia jamaa yetu tunda mengi ya kazi zao katika eklesia yako. Tunakuomba hayo kwa ajili yake Bwana wetu Yesu Kristu mwana wako anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Mungu hakosi haki, yeye hatasahau kazi yenu. Uliwatumikia watakatifu zamani na kuwatumikia hatini. Twatamani kila mmoja wenu aonyeshe